Akiwa katika roho wanakamweka chini katika bonde nalo limejaa mifupa. Kamwambia Ezekiel cha mifupa yaweza kuishi na yakati. Hello guys, so today I have someone here. He's got some creative minds. Like when you look at this place, it's amazing, amazing. It looks amazing, it's so attractive. MZEE MITA MOJA, fundi wa cornerstone. Kwa majina wanatambua Ndangras Kenoti. Jina ya kazi ni MZEE MITA MOJA, fundi wa cornerstone. Nilikuja hii area nikakuta iko chafu sana. Na kulingana na uhaba wa kazi siku hizi, nikaamua nitengeneze usafi katika hii kaunti ya Kajiado. Niliamua kujitolea katika hii sehemu kuiosha, kuchoma takataka. Kila saa nilikuwa nanyesha hapa usiku na mchana, nikijaribu kufanya hii kaunti iwe clean. Kwa saa hii nimeng'ang'ana, nimejaribu kuonyesha njia ya kuunda tyre. Unaweza unda maua kwako, undesign vile unataka. Unaweza panda sukuma, unaweza panda mboga, nyanya, tomato, kwa ujanja yote. Hapa nimeona ni pahali tunaweza saidia watu wengi. Palikuwa takataka na ningeomba tushirikiane tuunde hii area iwe safi, Kajiado County ing'ae. Hii kitu itakuwa ina design vizuri. Ukipata tu support ni ya force. Sawa. Si unaona kama hizi sana nafanya niwe nimesindecorate. Nimesipeleka hata niuse huko town, mtu apangie maua, lakini rangi ndio sina. Sisi tutakusaidia penye tutaweza. Haina shida, unaona hata hiyo tu. Na mimi na drum bro kuongea hapa, Mungu akinijalia. Mwezi wa 9 utapaunda tuna vitu. Mimi natumia vitu vile zao zina pesa. Naenda kwa takataka, si unaona kama hizo? Serious kwa pale. Yeah. Nimetoka kuzibeba leo. Nikuje niunde nazo hapo. Sina pesa ya kununua. Na hii nitapaunda na patangara kwa hizo vitu. Hata itasaidia kijana kama utakuja una shoot wimbo wako hapa. Unaona? Yeah. Ukipita kama ulikuwa umechoka unaingia, tutakuwa na mahali kanyasi, kakiti, hivi ya maua juu. Sitatumia mabati, sina pesa. Yeah. Nitaunda tu miti ya kawaida niweke shade. Kiti hapo, kuja umechoka, una relax, inakusaidia. Ndipo vile ilikuwa tako. Kitambo ilikuwa inakaa. Nitahakikisha hii tako yote, ujanja wangu nitaitumia. Unaona hii yote? Sitabishana na mtu. Nitatumia akili yangu. Mpaka hii mtaro itang'aa mpaka uko chini. Nataka hivyo sana, nikipata support nikuja na mataya zingine. Unaona? Nikuja na mataya zingine ning'arishe pande. Nirundi pande ile niweke mataya hivyo nikipanda mauti. Kwa hivyo mtu hawezi kuja kumwaga tako hapo akikuta kumepandwa nini? Maua. Na nikipata hata support ya mataya, taya moyo wananunuamia. Lakini nikipata nitasiweka hivi nipande maua nikiteremka. Sawa.
Naona? Hii ni poa. Eh, kwa hivyo hata mtu ukikuta taasi imewekwa hapa na maua yamepandwa hata uwezi kuvali kurusha. Uwezi tu kwa. Kwa hivyo nitakuletea taya moja. I'm trying. Hata iwe kubwa iwe ndogo. Sawa. Taya hakuna ile mbaya. Kulingana na hii kazi yangu ya ninafanya ya decoration. Naweza kundekoretia kwa mboma yako, kwako kasini. Hata ninaomba, hii corona ikiisha, nitaenda kuomba awangava na Mr. Orerenku. Kasi ya kundekoretia kwa mbo, hiyo ofisi yake yenye inajengwa saisi. Ningeomba hata mtu mwingine yote yako na pahali. Anataka kundekoretia, henen design. Niko tayari. Patana mimi hapa Cornerstone kwa MZEE MITA MOJA. Asanteni. MITA MOJA. Eh hata hiyo ni nini? Nataka niwaambie hapa sasa ndio nikienda kuomba ngava na kasi. Akiona unaona? Anaona nikipita. Eh hata ni vile sina simu nataka nipate simu nianze ku WhatsApp. Si nyinyi mnafanyanga hiyo? Eh. Lakini hata nyinyi mpeke yenu unaweza nisaidia? Basi bado tunataka. Kitumatuma hizo vitu. Eh si lazima. Hii lazima kwanza asubuhi na iweke na ituma mtandao. Sawa. Nashukuru. Haya. Nisaidia hata hiyo hapo peke yake panatosha. Nisaidia nipate customer wili wa tatu. Mambo ina change. Ah, ndio. Eh, karibuni. Kabisa. Ah, asante. Asante. MZEE MITA MOJA fundi wa Cornerstone. Asante. Yeah, so guys, umeona? Ni vile umenikuta kazi. Kuna huyo MZEE MITA MOJA, this is his work. Yeah. Support to Saidiane. This is a creative mind. Yeah, and if you gonna that hard, unaweza tu kutia tu hapa. Ukikaribia tu jua kali hapa hivi ukikaribia. When you are on your way to Cornerstone Church, you can come visit this place. It's an attractive place. You can see this place was very, very dirty. It's a dump site, by the way. And when you look at this place right now, he has polished it and he is still polishing it. So we can help him. You just come, spend some time with him. He can tell you how the journey has been. And if kuna mtu akona, if anyone has a hotel and he wants to it to be decorated, you can call him. Yeah, he's a very clean man. Support. Yeah. You can support him. And this goes to this county, Kajiado County. You can come, by the way, and help this guy. Support him. This is a great talent. Yeah. Thank you. This is just La Freak and Creative Minds Season 1. Hope you will interact. Drop some comments there. Yeah, and support.